tunaenda kupiga kura katika kituo chako cha kupigia kura. Utapata jina yako haiko. Si ati wewe si mwana Lang'ata, si ati wewe si mwana Mgumoine, wewe si mwanachama. Umependa baba lakini hujarejista kama mwanachungwa. Hasa hiyo wakati wa kupiga kura, hautapata nafasi ya kupiga kura. Tunaelewana? Tunakaa hapa tucheke, tuongee, tufanye mambo yote, tuseme vile Kevin sahi ni kiongozi mtarajiwa, lakini siku ya kupiga kura, saa zingine hauna kura na hujarejista kama mwanachama wa chungwa. Tunaelewana? Yeah. Sasa mtu yeyote